With a population of about 1 billion people, people living with disabilities form 15% of the global population. PWDs are highly vulnerable to sexual and gender-based violence, particularly women and children, and the perpetrators are normally their partners or their caregivers. Adults living with disabilities are 1.5 times more likely to experience violence in comparison to their non-disabled counterparts. Children living with disabilities are 4 times more likely to experience violence in comparison to their non-disabled counterparts, and women 10 times more likely to experience violence in comparison to their non-disabled counterparts. Stigmatization and cultural beliefs are among the things that exacerbate the vulnerability of PWDs and also hinder their access to justice. Let's now listen to the lived experiences of people living with disability. Okay, kwa majina naitwa Fidelis Kimurgor. Ni mzaliwa hapa Uasin Gishu County, Kiplombe specifically. Mimi niko na shida ya macho na sina uwezo wa kuona. So anything about me ni kwamba mimi ni mwanahabari. Nimehitimu kama mwanahabari. Specifically ni reporter na show presenter. Okay, my name is Dan Koech. I'm a person living with disability, condition called Dorsey. This is a condition whereby it limits the size of somebody more either the color, the short stature. Okay, when we talk about our upbringing, most of the what we say short stages, we just know them by their size. We say our size is our identity. Yeah. So I'm a family man. I'm married. I have 2 kids. And, I'm a business person and everything. Yeah. Jina langu ni Mary Fasoa. Naishi kijiji cha Hill School. Na mimi naishi na ulemavu. Niko na watoto wanasoma na ninauza town. Okay, any form of violence ile persons with disability huwa wana face, kuna hii sexual harassment, na wakati ambapo saa zingine wale walemavu wanaachwa nyumbani, unapata kuna watu wengine ambao wana take advantage kwa sababu huwa wanaachwa wenyewe, sasa wanakuwa abused sexually. Another form of violence ni ile traumatic incidences, zile kukua ile violence ya emotionally. So kuna for example, kuna saa zingine wazazi ambao hawaelewi sasa hii mambo ya disability sana. So unapata amezaa mtoto na yule mtoto ni mlemavu, so ile care ambayo anafaa kupewa kama wale watoto wengine yeye anakosa, so huwa anakuwa tortured emotionally. People living with disability, they are very vulnerable to violence, and to start with, most of them they have mobility issues, so they cannot be able to evacuate themselves in case of danger, say in a stampede or any violence with Iraq, and we find that most of them they are vulnerable. So we say also the physical part, most of the people, we find that people living with disability are always on the defensive. Defensive mostly in terms of the approach, how they approach issues. So you find that they are prone to engage in some provocation, and you find that most of them, you find that they have been either physically abused in terms of being beaten. Also you find that even in the marriages, you find that since they are vulnerable, you find that most of the partners take advantage of persons with disability because of their vulnerability, and you find that most of them they are really affected, and some of them lose their life. And for instance, the other day when our country we had some skirmishes concerning the campaign, what we call protest, we find that person living with disability, for instance, there was an MP in Parliament who was not able to, he was in a wheelchair. So thank God that he was not armed, but if
say the parliament was set in fire, they will be the one who was going to suffer. So you find that most of the people living with disability, they face a lot of dangers in case of skirmishes or any kind of violation. Sasa sisi wamama tunakuanga affected sana, lakini wanaume pia wako na challenges zao, watawachanishwa ama kupigwa na kusukumwa hapo waokotwe tu kama kitu yenye si binadamu. Sasa hiyo vitu, kuna wanaume wako na challenge, wamama pia tuko sana kwa hiyo shida. Person living with disability, most of them they undergo what we call sexual abuse, because like we are saying, these are the people who are vulnerable in terms of their mobility, their condition. So we find that people who want to violate them sexually, they find it very easy for them to do that, and most of the cases they go unreported. And we find that most of them they have undergone repeated cases whereby they are sexually abused severally, but most of them they are not being reported. So I would think it would be better for us to create a mechanism for them to volunteer, and they can keep the report, those reports, and also to make them easy to report on such cases, because most of them they are violated and they just keep quiet, because even the channels of reporting, like for instance, if now you are sexually abused and they are told you go and check the picture, go to hospital, most of them they don't have money, they have mobility issues, so they just opt to remain silent. Yeah. Saa zingine tunasikianga vibaya sana kama kuna hiyo vita ama kitu imetokezea kama mlemavu. Saa zingine mbio ikitokezea ama vita, tunashindwa tufanyaje. Kuna buildings zingine zinakaa vizuri, utaweza ruhusiwa kuingia, na kuna zingine hazituwezeshi kuingia. Okay, from my personal experience, there was a time I caught myself in there was this day that they were stamping in town. There were hawkers. They were engaging with the police. So I remember that day I had gone to do some shopping here in Eldoret. I just found myself in that situation where people were running. So I just found myself that I've been knocked down, and lucky enough, I sustained some injuries, because as people were running up and down, so with my size, I could not be able to run as fast as them. And also these people, they were very strong. You just find somebody pushing you. So in the workplace, au watu ambao wanaishi na ulemavu mostly huwa wanapitia magumu sana. Wacha nisianze kwanza in the workplace, in the process of seeking hiyo job. Unapata mtu akiandika CV yake na ameindicate kuwa ni persons with disability, utapata hata shortlistiwa kwa ile nafasi ya interview. So kumaanisha wananyimwa pia ile right yao. Na ukiangalia kwa constitution, nadhani ni article 54, inaongelea sana kuhusu mambo ya walemavu, na unapata sasa ile 5% wanapewa pale kwa constitution, kwa private na public sectors huwa inakuwa violated kwa sababu hawapati ile nafasi sawa. Hayo tukienda pale nafasi za kazi, unapata saa zingine ile building ambayo imejengwa haijajengwa kutumia ile ramu, wametumia stairs ambayo inatu discriminate sisi kama walemavu ku access the place of work. Hiyo kuongeleshwa vibaya, sometimes unataka hata kupanda gari mtu aweze kukubali, anabali mwenye anakimbia. Sasa saa zingine unaongeleshwa mbaya, saa zingine hata mtu atasa kuangusha chini na atake kujua hali yako vile iko. Ile kitu ambayo nadhani serikali inafaa kufanya ili kupunguza violence kwa people with disability ni kwamba ya kwanza wanafaa kufanya sensitization kupitia kwa maruninga ama radio na kupeana mafunzo kwa community ili kufanya that community kuwa friendly, wajue kuwa walemavu ni watu tu kama watu wengine, na sana sana ulemavu si laana, kwa sababu kuna ile notion imekuwa ikiendelea kwa community kuwa ukipata mtoto ni mlemavu unasikia wanaanza kuulizana na mzazi wake alifanya nini, ama ni laana
ama ni nini. So vitu kama hizo saa zingine inachangia au watu wa disability kuwa discriminated in the society. Ile form of violence wanapitia kwa sababu hawawezi kujitetea. So serikali inafaa kuingia kwa advertisement and sensitization through social media na hizo maneno ya runinga na redio. Kwa sisi disability ndio tulikuwa tunataka pia serikali iingilie kati, watu angalie, kwa sababu kama at least sisi kidogo tumekoma, tutaweza kujua njia, lakini kuna disabilities wengine hata wakipatikana mahali penye hapafai late hours, itabidi wapitie hiyo hali mbaya ya rape. Alafu tumekuwa pia na hizo cases mingi za rape za people living with disability. Sasa tungependa serikali pia iingilie kati. Yes. Kuna wakati wengine kama kuna wakati wa mgomo za magari whatever, tunapitia hali ngumu kidogo because gari itasa kukuja, watu wanakimbia, wewe umesimama hapo ujuu ufanye aje. Na kama serikali pia wangekuwa na njia nzuri ya kuambia wale watu about sisi, na waongee vile ile article 3 vile nasema, ama hiyo nini 30 vile naongea juu yetu, hatungeumia sana hivyo because wangefundishwa na wangejua right zao na wangesema first priority ni disability, na tungeumizwa hivyo. Sometimes mvua inakuja itakunyesha yote mpaka ishe because hakuna mtu mwenye ana consider. I would propose a few things there. First of all, person living with disability, like what I said earlier, the vulnerable society. So one thing I would propose is to improve the infrastructure, because in case of any eventuality, if we have a better structure, let's say the evacuation ramps, like ramps, the exit doors, the emergency, those are the things that will really assist our people, person living with disability. So I would urge the stakeholders and other partners to ensure that each and every building they have an evacuation exit, like those, the ramps, the fire assembly point, whereby we can be able now to assist our people, especially the person living with disability, in case of any eventuality like the violence we have talked about. Also, I would like also to put more measures on early detection, because if, for example, we realize that there will be some kind of threat to our peace, using the early mechanisms that are in place, if we are given an alert earlier, we will prevent fatalities or any eventualities that might happen. And now the third thing, we should also try to create awareness to our people that about issues concerning the violence. We should also try to create a mechanism to try to avoid such things. Like now, why should we go to one demonstration if we have we can do some negotiation, like other things like the post-election violence that has been witnessed in our country, so we can be able to mitigate them to avoid any loss of life. Kwa watu ambao community members, kitu ile inafaa wafanye ni kuwapokea walemavu. Kumpokea mlemavu, number 1 ni kumkubali. Number 2 ni kumpea ile rights kama watoto wengine. So the community wanafaa kuwapokea na kuhakikisha kuwa walemavu pia wamewachukulia tu kama watu tu wa kawaida pia. Kuwapea knowledge na kuelimisha watu kuhusu watu wenye wanaishi na ulemavu na kutupenda, muwe friendly kwetu, because tukiwa friendly na mnatuhubiria na sisi pia tunawahubiria, mtajua challenges gani tunapitia na itakuwa haraka kuweza kutujua shida zetu. Together we can work towards a world free of disability-based violence.